Huyu ni mtu mgani? We, mono. Oo, diye murai hoka. Huyu diye master wetu. Wewe, master, tarekatogu yeke masaju. Watu watukufanya master. Master wao. Kii! Mudo ni murai hoka yu. Mimi diye murai hoka. Na hata kwa taekwondo class, watu unitambua. Kii! Tutige temano, tupatane kwa taekwondo class. Okay, tupatane, kwani hiko nini? Bash. Hamaletwa ni muraihoka. Akamwambia hakuna haja story mingi. Tumekuja vita kuja. Kwanza tuoneshane venye kila mtu ni mkali. Muraihoka. Bi ai. Ana. Ya takorekelia. Muraihoka. Aya, nani nega counter. Ogidikorekelia ni gakorekelia kitambo. Na gakuogerera leo. Dogi oke. Aiyo, kane koru. Wakaanza kushtuka. Sasa hii ni kushtuana. Kabla ya kupigana, lazima kuwe na ile hali ya kushtuana, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kabla ya kupigana, lazima kuwe na ile hali ya kushtuana. Murayo kana ambiwa bado. Onanie de moru vunja hiyo. Kijana akamwambia pia mimi. Kuvunja ninakajua. Lisa kama hiyo kwanza navunja na sima sota. Maridadi. Ai. Wana hatia. Tini odoge eje karu, nituruwele, utini kumakania. Okay, tuende. Bash. Katambe mkono chosha. Wa. Katambe mkono kwa mkono chosha. Aiko, kama nachapaga watu wazima. Muraihoka. Kama nachapaga watu wazima. Muraihoka kama we, nitakufanyia namna gani. Muraihoka kama wewe, nitakufanyia namna gani. Nachapaga wazee. Wazee nachapaga. Mtoto kama wewe nitakumaliza. Ala, mtoto kama wewe nitakumaliza kijana. Muraihoka. Lichuma. Na anamutandika tu na ile gia namba 18. Aweza kataka kuweka gia namba 1. Wai! Sare baba wito mami wito guka wito adwa ito wade. Kijana akakubali kushindwa. Todo ni waiki. Jethi yako wa woye. Uwa yeye. Kamje shikaitwa masinia sasa. Toriaru. Haya, kwani ni majoko pai? Mimi na uwaga chuma inda. Nachukua ingine inda. Nachukua ingine. Lakini aniwekere wateke. Unakuto nani choko pai? Pata teke. Chini. Oge. Mwingine. Mwingine najisikia. Ngio, ngio. Gwe koguo ka. Wacho puzi. Unakuja kule. Tea nani? Oge. Wale wawili. Ni nani munakuta? Hapa mutati. Hapa ni kuti mutati wasi. Santa sana. Chukua. Kamata. Santa. Wate. Weka kando. Mudoge. Kukachomoka kegine sasa kadogo kabaya kabisa. Wanajo wewe! Wanajo nyonyola! Dadi komea kakaeda cho. Nani mwingine anaweza? Wakamwambia sasa wewe, tumekuinamishia. Wakamtambua. Akawambia sasa, mutakuja kujua mimi ni nani hapa kwa hili shule.